Masaibu yanaendelea kumkumba President William Ruto, na hii ni kutokana na habari ambayo ilikuwa imeweza kutolewa pale na serikali ya Marekani. Tukiangalia mtazamaji, tuliweza kuona serikali ya Marekani ilikuwa imepea Ruto ruhusa ya kuweza kuhutubia bunge. Lakini tukiangalia story ambayo imeweza kutolewa pale na speaker, tumeweza kuona kiweza kusema ya kwamba Ruto ataweza kupewa ruhusa ya kuweza kuhutubia bunge. Hata hivyo tumeweza kuona President William Ruto, kuna huyu mbunge mmoja ama ukipenda muite US Congressman ambaye jina lake ni Richard Neal, ameweza kumtetea akiweza kusema aweze kupewa ruhusa ya kuweza kutubia bunge kama mapresident wengine. Bari yake akiweza kumtetea President William Ruto, tumeweza kuona akisema ya kwamba this Congress, the Republican leadership has invited Prime Minister Fumio Kishida, President Isaac Azo, Prime Minister Narendra Modi and President Yoon Suk Yeol to address joint meeting of Congress during their official visit to the United States. And I see no reason why President William Ruto upcoming state visit should be any different. Na tukiangalia hapo chini ameweza kusema ya kwamba even in times of great tragedy and global conflict, the Congress has historically shown a depth focus and amid appliance acts, there should be time to recognize the importance of President William Ruto visit. Hapo ni huyo congressman akiweza kumtetea President William Ruto. Na mtazamaji, tumeweza kuona hii imeweza kuzua gumzo kuhusiana na hii swala ya Ruto kuweza kuaddress bunge la Amerika.